Chopiga pira moja mrefu mbele kule sasa kwa Prince Pumelelo Dube. Anaweka bao la kwanza Prince Pumelelo Dube kwa upande wa Azam. Prince Pumelelo Dube. Left foot yake inakwenda pembeni kwenye lango la Biashara United. Bao la mapema sana. Na kio anamuita Bryson Rafael Nkulula coach George Landamina. Huko nao moto ndio umeamka kwa mashabiki wa Azam FC. Hawaelewi ambacho kimetokea katika benchi la timu ya Biashara United. Hiyo hapo mpira mmoja mrefu ambao ulikuwa umewekwa. Abdul Majid Yahya Mangalo alikwenda kulamba nyasi kile mpira kwenda kuchezwa leo na Prince Dube. Akaiweka kambani, alikwenda kudive mlinda mlango Jones Mgore. Aliugusa lakini mpira ulikuwa na kasi sana ile shuti. Inakwenda kambani na kuiandikia bao la kwanza Azam Football Club. Matias Kigonya unaona kama ameassist ule mpira kwa Prince Dube. Leo ametoa assist Matias Kigonya.